Yes, bwana mambo vipi mdau, na karibu sana kwenye channel hii. Endelea kugusa alama ya kusubscribe ili uwe kwanza kupata video zetu kila wakati. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wamejiandikisha kupata vitambulisho vya NIDA na mpaka sasa hujui namba yako ya NIDA na hujapata kitambulisho chako, basi ni kuhakikishie tu kwamba NIDA wamerahisisha sana maisha ya kazi hiyo. Unaweza kujua yote kwa kutumia smartphone yako, na niko hapa kukuelekeza hatua kwa hatua nini cha kufanya ili uweze kuijua namba yako ya NIDA, au pia uweze kujua kitambulisho chako cha NIDA kama kimeshatoka na kinapatikana ofisi gani. Kwa hiyo twende pamoja mpaka mwisho wa video hii. Cha kufanya, tumia smartphone yako kwa kufungua katika website ya NIDA, na website ya NIDA unaweza kuipata kwa kuandika www.nida.go.tz. Then baada ya kuandika hivyo utasearch, ambapo bila shaka yoyote itafunguka website ya NIDA ikiwa katika muonekano huo. Wewe utaangalia hizi toolbars zinazoonekana katika mstari wa rangi nyeusi. Kipengele cha mwisho kabisa utaona kimeandikwa kitambulisho cha taifa. Utakliki hapo. Ukikliki, sehemu ya kwanza inakwambia fahamu namba ya utambulisho, yani NIN. Hapa utaweza kujua namba yako utambulisho. Lakini kama unataka kujua kitambulisho kilipo, utakliki sehemu ya pili ya chini hapo. Ukisha kliki itakupeleka moja kwa moja ili uchague mkoa ambapo ulijiandikisha. Mfano mimi nimejiandikisha mkoa wa Dar es Salaam, nitagusa sehemu ya Dar es Salaam. Mkoa utafunguka ili kukutaka uchague wilaya uliojiandikisha. Hii ni hatua ambayo unaweza kuifanya kwa ule mtu ambaye hujui hata namba yako ya NIDA ni ipi. Kwa hiyo utachagua wilaya kama ni Kinondoni ama ni wapi, then utachagua mtaa ambapo ulijiandikisha. Baada ya mtaa utaletewa orodha ya vijiji au kata au ambako ulijiandikisha, utachagua. Baada ya hapo utasubiri ndani ya dakika chache ikiwa ina load, alafu utaletewa majina yote kabisa ya watu ambao wamejiandikisha katika wilaya au mtaa huo. Na orodha hii inapangwa kialfabeti kioda. Kwa hiyo kama jina lako ni Zedi, lazima uscroll mpaka mwisho kabisa ili upate majina ya jina lako. Lakini pia sehemu ya kwanza upande wa kushoto umeandikwa majina, lakini upande wa kulia wamekuandikia ofisi ambapo kitambulisho chako kilipo. Kwa hiyo kisha angalia, utajua ofisi ambako kitambulisho chako kilipo na utaenda moja kwa moja kupata kitambulisho chako. Ni kakazi kikubwa kidogo kwa sababu majina ni mengi na jina lako utalipata kwa kuscroll sana kama jina lako ni herufi za mwisho mwisho. Ila kama tayari unaijua namba yako ya NIDA, huna haja ya kuja huku kote kupoteza wakati ama kupoteza muda. Wewe utakachokifanya ni kwenda moja kwa moja mpaka sehemu iliyowekwa kwa ajili ya kusearch. Ukisha kliki sehemu ya kusachi itakwambia uingize nambari yako ya NIDA na mkoa ambako ulijiandikisha. Kwa hiyo inakuwa simple tu kabisa. Kama namba yako ya NIDA tayari unayo, utaiingiza hapo. Ukishaingiza unachagua na mkoa. Ukishachagua na mkoa unabonyeza sehemu iliyoandikwa tafuta, alafu watakutafutia na kukwambia. Kama namba yako ya NIDA sio sahihi, watakujibu kama hivyo. Kama namba yako ya NIDA ni sahihi, watakwambia kitambulisho chako kinapatikana wapi.